shughuli ya kukataza mambo ya kuchoma makaa twajua imetoka kule ofisi kuu, lakini nataka ulegeze kamba OCPD kwa Ganze. Maana naambiwa paka wao za vitozi pia wanashikwa. Legeza kamba ili wazazi waweze kujisaidia. Tukikatazwa kufanya biashara zozote, na hapa hatuna migodi, hapa hatuna cash crop, what can our parents do? Imambo ya makaa madogo madogo wache wauze wajisaidie ndani ya nyumba. Maana kama mzazi atauza hiyo aweze kupata chakula. OCPD na ofisazi wako, funga macho kidogo, wazazi wasaidike wa Ganze. Huku kuwashikashika tunazidi kuwatia shidani. Mambo ya miti twajua, wacha wapige makaa na ile miti ya kukauka basi kama hii miti ni issue.